Mwanadamu ameweza kutumia ulimi wa farasi kuiongoza, lakini ameshindwa kuongoza yake. Ulimi ni ndogo, lakini na uwezo kubwa. Unaweza bomoa, tena unaweza jenga. Tutumie vizuri kumsifu Mungu aliye juu. Wacha niwaambie story. Sikiliza. Ninaye rafiki yangu aitwa Zuena, mume wake alikuwa mlevi, anaitwa Jemedari. Jemedari alikuwa mlevi sana, kila siku akirudi nyumbani anampiga Zuena. Waligombana kila siku, matusi kila siku. Zuena alilia, Zuena alichoka. Ulimi ni ndogo, lakini na uwezo kubwa. Unaweza bomoa, tena unaweza jenga. Tutumie vizuri kumsifu Mungu aliye juu. Umeja kuliendaje? Alikuja kwangu kwenye kliniki, Dr. Ingwe. Nikampaka dawa kadogo kwenye chupa. Mzee anapobisha, kunywa kijiko kimoja. Usimeze dawa, unapofungua mlango. Mpe chakula, mpe maji, sindikize alale. Akilala fofofo, basi meza dawa. Ulimi ni ndogo, lakini na uwezo kubwa. Unaweza bomoa, tena unaweza jenga. Tutumie vizuri, kumsifu Mungu aliye juu. Baada ya wiki mbili Zuena alirudi akiwa na tabasamu, paka nikaogopa. Akashout, Dr. Ingwe, juju yako noma sana. Mimi nikacheka, Zuena kanikumbatia, nikamwambia tuliza boli. We hapa ni clinic. Kuja pole pole. Ile nilikupatia sio juju, sio kamute, sio irizi, ilikuwa maji ya kawaida. Shida yako ulikuwa ulimi wako panganga mofa. Shida yako ulipenda ugomvi sana. Hivi unanijua? Shida yako ulipenda masengenyo. Sikima makatunge. Shida yako ulichochea uongo. Nilimkopesha. Shida yako ulikuwa na majivuno. Ulipenda matusi, ulimonesha madharau. Mume wako ndio akakupiga domana, nikakupa maji ili usiseme lolote. Sasa soma kitabu cha James chapter 3 verse 1 to 12. Ulimi ni wa kumsifu Mungu, sio wa matusi, sio wa kutoa mambo machafu, sio ya kutoa sumu, bali ni ya kumjenga mzee wako, kuwajenga marafiki zako na kumtukuza Mungu aliye juu.